Zack. Oh yeah. Abo. Sio kwamba ni tajiri wa kwanza duniani, utisebolela. Sio kusema na wazidi pesa kina fulani, utisebolela. Bala na roho ya uma, pia na imani. Kumara anachokipata, anachangia na masikini. Kutoa ni moyo, na utisi ya mchayo. Anataka kidogo apatacho kwa wakubwa na watoto. Ana moyo wa kipekee, anasaidia watu wote, aswa kwa wasiojiweza, watoto yatima anagawa mkate. Tisebolela. Ana moyo wa kipekee, anasaidia watu wote, aswa kwa wasiojiweza, watoto yatima anagawa mkate. Tisebolela. Leo tumpata makae kutoka kwa Tisebolela. Sio ya kwanza au ya mwisho, toa uzidipokea baraka zako. Endelea kwa kumbuka ndugu zako, kwa kidogo kipatacho. Twapiga goti kwa momba muumba, awali wewe butunga. Mke mwema kwa kila jambo anakunga mkono, bega kwa bega. Christine butunga. Toa ni moyo, na utisi ya mchayo. Anataka kidogo apatacho, kwa wakubwa na watoto. Moyo wa kipekee, Tisebolela. Anasaidia watu wote, aswa kwa wasiojiweza, watoto yatima anagawa mkate. Tisebolela. Ana moyo wa kipekee, Tisebolela. Anasaidia watu wote, aswa kwa wasiojiweza, watoto yatima anagawa mkate. Tisebolela. Utisebolela. Sio kusema na wazidi pesa kina fulani, utisebolela. Tunashukuru sana kwa yeye atufanyia, namtakia Mungu ambariki tu sana.